pole kwa kati ya huruma na kwa kama hivi. Mwanaume wote. Kwani kachukua mume huyu wa mtu? Hajachukua mume wa mtu. Kumbe. Chuki tu. Kwani vipi mtoka nini mwanzo? Unakuja kumshangaa huyu dada kwa mume wa gari. Anamjua kama mkimbia hapa tunakuja ndo tunamkuta nani huyo anamjua. Kama shayo ya kuloga naye.